nikapata msichana ameokoka nimemoa. Siku ya harusi tunapiga picha, hata simjui msichana vizuri, nimemshika mkono. Alshababu ameingia Land Rover ngapi? 7. Wakaja wakasema yuko wapi msichana anaolewa na Adam Haji. Wakamshika mguu akampanua, wakachukua kisu ya Kisomali, wakaingiza sehemu ya siri yote ndani na wakamua. Na akakufa kwa mkono yangu hivi nikiangalia. Na tukamzika na hiyo kisu ya Kisomali bila kutoa. Ile ndefu nafikiri unaijua. Ya kukuja. Amen. Sasa ningetaka tukupatie hii nafasi ili ujitaje majina yako, uweze kuambia ama kuongea na our viewer here. Yeah. At least upate tatiana story yako ndio wakuelewe na wakujue na waku inspired through your story. So karibu sana. Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu sana. Yes. Alafu pili na wasalimia watazamaji wote. Ya, na ninawaombea kwamba siku ya leo itakuwa siku ya baraka kwao. Amen. Mimi naitwa Reverend Adam Haji Muhammad Adam. Nimeitwa after my grandfather. Ndio nimeitwa. Mara nyingi ukisikia Haji wa Somali ni title. Si jina. Mimi naitwa Adam, babangu Muhammad, babu yangu Adam. Lakini sote tumeenda Hija. So mimi naitwa Adam Haji. Yaani ni title nimeenda Hija. Babangu Hija ni Mecca. Nimeenda kule kutembelea Mecca na kila kitu. Mecca ni nani sasa? Mecca ni Saudia. Kila Muislamu. Oh, Mecca. Yeah, Mecca in Saudi. Yeah, kila Muislamu huwa ana vitu vitano lazima afanye kabla hajakufa. Na moja hapo ni kwenda Mecca. Kwa hivyo mimi nimeenda 5 times. In fact, nimesoma Medina University, pale ambapo Uislamu umeanza na pale ambapo Prophet Muhammad amezikwa. Ndio nimesomea hapo. So mimi ni Haji, babangu ni Haji, babu yangu ni Haji. So ukisikia Adam Haji si jina, ni Adam ndo jina. Muhammad Adam. Lakini kwa sababu ile title imezoeleka, imezoeleka Adam Haji Muhammad. Watu wengi wamezoea hivyo. Ninamshukuru Mungu sana. Mimi kwetu ni Kisimayo. Kisimayo. Very famous. Kule Kubaya tunao pale ambapo meli zote zinatekwa. Ndio nyumbani. Ndio nimezaliwa pale. Ndio nyumbani. Hapo ndio nyumbani nimezaliwa. Ndio uteka. Si watu wateka. Mimi nimeokoka. Lakini kule ndio nyumbani. Kabla hujaokoka. Hata kabla sijaokoka sijafanya hiyo. Mimi ni msomi. Ama scholar. Okay. Na wengi wananjua hivyo. For your information, Kenya ikipitia katiba mpya, new constitution, kadhi courts walikuwa nataka kuingiza kwenye katiba, if you remember, kukawa na no na yes. Mimi ndo nilipelekwa kwa President Kibaki kwenda kuongea faida ya kadhi courts ndani ya katiba. Wow. Amos wako akiwa attorney general. So I'm a constitutional lawyer. Ni msomi. What have you done in terms of usomi wako? Tunaenda huko sasa. Mimi ni mtoto wa kwanza wa Haji Muhammad. Babangu alikuwa mwanajeshi na alipanda cheo nyingi sana katika jeshi. Na ni familia ya watu wakuu kule. Sisi Somali tuna clanism. Hii vita unasikia kila siku wanapigana. Sisi sote ni wa Somali lakini tuna clanism. Tunapigana kwa ukoo. Ni kama Wakikuyu, Wakiambu, Wanyeri, wanini wapigane. Lakini wote sino Wakikuyu. Hivyo sasa. We have what we call clanism, not tribalism. Kwa sababu sote tumetoka kutoka kwa tribe moja. So mimi ndo mtoto wa kwanza wa Haji Muhammad. Na babangu alikaa miaka 7 bila ya kupata mtoto. Maajabu hiyo. Kwa hivyo akaenda Hija, akamwambia Allah akiwa kule ya kwamba nikipata mtoto, nitakupa. Kwa hivyo mwaka unaofuatia, ndo mimi nilizaliwa. Adam. Nikazaliwa na mama Halima. For your information, it's very funny. Mamangu amenizaa akiwa na 14 years. 14 only. Aliolewa akiwa na 9 years. Kwetu kama umesoma history na ndo watu wanapigania paka saizi, watu wanatabia kuoa watoto. So mara nyingi nikiwa chuo university, mamangu akinitembelea watu wanafikiria ni sister angu amekuja kunitembelea. Na ni mama amekuja kunitembelea kwa sababu hatujapishana sana. Mwana wanapenda kuzaa. Sijajua hiyo, paka leo ni hivyo. Tu wa Somali unakuta mtu kwa sababu ana ng'ombe 1000 anaenda kuchukua mtoto wa 13 years. Ipo hiyo kitu na kuna NGOs nyingi zinapinga. Hata hapa Kenya kuna NGOs nyingi zinapinga. Kimi ndo mtu wa kwanza, familia ina watoto 7. Kwa sababu mimi nilikuwa nishapeanwa, nilipofikisha 8 years nikapelekwa madrasa. Madrasa ni shule ambayo unaenda na hauruhusiwi kurudi nyumbani paka umalize chuo. Kwa hivyo mimi nikasoma kamala. Miaka ngapi? Miaka ya kwanza ilikuwa 8. Kutoka huko miaka ngapi? Nimetoka huko, nimekutana na babangu nikiwa na miaka 21. Ni kusoma tu, kusoma tu, kusoma tu, kusoma tu, kusoma. Hakuna kazi nyingine, ni kusoma. Kwa hivyo nikaenda Yemen, Aden.
capital city ya Yemen inaitwa Aden kwenda kusoma. Nikarudi nyumbani nikiwa ninaenda sasa Beirut kwenda university, ndo nikakutana na baba. Wanakuacha kabisa, unalelewa katika dini na katika masomo peke yake. Na nimesoma chini ya scholars. Baada ya kuwa unasoma, unapelekwa chini ya scholars. Ukisikia Paulo anasema nimesoma chini ya mtu fulani, huwa ni scholars. Mimi nimesoma chini ya kina Sharif Muhammad bin Said al-Bith. Sharif Muhammad, babu yake ni Prophet Muhammad. Yani nimekaa chini ya mjukuu wa Prophet Muhammad. Kwa hivyo kama ni Uislamu uniambi chochote. Nimesoma chini ya Ahmad Badawi Jamalulail, ambaye babu yake ndo ameleta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Aliingililia Lamu. So mambo ya dini ninaijua upside down. Kwa hivyo nikasoma, nikaenda Medina University, nikasoma. Nikarudi nikawa kadhi katika mji wetu. Tena kwenye tuna kitu inaitwa kama Supreme Court. Kwa hivyo kuna koti za chini ambazo za chini kishindikana inapelekwa koti ya juu. Ukishindwa kesi ama unataka kuappeal, ndo sisi tulikuwa pale. Ndiyo nikaendelea na kazi yangu. Na 1997 kitambo vita ikaanza, nchi ikawa si nzuri. Vita vilianza vibaya. Al-Shabab hawakuanza vibaya, walianza vizuri. Al-Shabab manake ni vijana, ni youth. Walianza vizuri, wakaharibika. Walikuwa na nia yao ilikuwa kueneza dini. Wakachukuliwa na wanasiasa. Sasa ikawa ni kutetea Uislamu na kupiga mabomu na kila kitu. Unaona sasa. Na unajua tofauti ya Yesu Kristo na dini zingine ni kwamba Yesu Kristo anakutetea. Dini zingine unatetea Mungu wako. Mungu wetu anakuambia vita visi vyangu, si vyako, ni vyangu, mimi ndo napigana. Yeah. Lakini dini nyingine Mungu wao haizi pigana, inabidi wao mpiganie. Hiyo ndo the biggest different. Mimi waambia watu kuna different tatu kati ya Ukristo na dini zingine. Different ya kwanza, walioleta dini zote wamekufa na wamezikwa. Na paka leo kaburi yao iko. Yesu Kristo alifufuka. Different ya pili, dini zote zinatafuta njia. Yesu amesema mimi ndio njia. Dini zingine zote zilipokuja zilisema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Yesu alipokuja hakusema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Alisema amini amini nawaambieni. Yaani yeye ndio mwenyewe. So there is that big difference. Na akantokea 1997 msikitini. Mwezi wa Ramadhani nilikuwa na swali. Tena katika tahajjud nikiwa na swali. Akatokea. Alipotokea ilitokea kama mwangaza. Akaniambia Adam Haji innani uhibbuk. Aliniongelesha Kiarabu kwa sababu mimi naongea fluently Kiarabu. Nikashtuka nikafikiria ni babangu. Kwa sababu innani uhibbuk yani mimi nakupenda. Nikashtuka sana, nikashangaa ni nini tena, nikafikiria ni baba. Mimi ni mtoto wa mama sana, niko karibu na mama. Kwa hivyo nikachukua gari yangu kakimbia nyumbani, nyumbani si mbali na msikiti wangu. Mimi binafsi nina msikiti saba. Mamangu binafsi ana msikiti 12. Babangu binafsi ana msikiti 21. Msikiti ni kama biashara hivi. Anajenga anapeana. So zinakuwa zako lakini umepeana binafsi. Unaona? Ana benefit aje? Hakuna, umemtumikia tu Mungu. Kama saizi mfano tangu niokoke paka sasa, ninangangana kwa Mungu, nimejenga makanisa saba. Peke yangu bila ya kusaidiwa, hasa umasaini. Wow. Ninapata, naenda pahali, ninapata pesa 200,000, nina invest. Kwa sababu gani? Sisi tupo kumtumikia Mungu, si Mungu kututumikia. Wakristo wengi wanapenda Mungu awatumikie. Ndio maana leo ukitaka watu waje kanisani, usiwahi ambia watu, njoni niwafundishe kumwabudu Mungu. Hawatakuja. Usiwahi ambia watu njoni niwafundishe kumtolea Mungu, hawatakuja. Lakini waambie vipofu watapona, viwete watapona, magari watakuja hivi. Yani sisi tumezoea ni Mungu atupe, lakini sisi tusimpe Mungu. Lakini Mungu pia anaangalia sisi pia tunajitolea kiasi gani kwake. Kwa hivyo nikuwa msikitini kwangu ndio hiyo kantokea. Mimi 1997 nikantokea, nikamwambia mama, nikarudi tena hija kwenda kutoa, tukifikiria ni nini, kwa sababu Somalia ndio nchi ya pekee hakuna Ukristo. Hakuna kabisa Ukristo. 1998 mwezi wa pili tarehe 6 Ijumaa nikaokoka msikitini kwangu. Kwa peke yako? Watu walikuwa wamejaa Ijumaa. Nimeswalisha Ijumaa. Baada ya swala nikaambia watu mimi nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Zile risasi zilikuwa pale. Unajua anything to do with Christianity? Nothing. Nimekutana tu na Yesu. Kwetu hakuna, wala sijawahi kukutana na Mkristo maisha yangu. Ni Yesu amenitokea 7 times. Lakini ushaisikia Kristo? Hakuna.
Ninajua tu Kristo ni kitu mbaya ukipata ua. Ndio kitu pekee nilikuwa najua. Hakuna na kitu kingine nilikuwa najua. Yesu ulikuwa unamjua? Ah, ah, paka baada kunitokea ndo nilianza kumjua. Alinitokea 7 times. Tazieleza baadaye nikizihitaji, but kutoka 1997 paka 1998, 7 times nikahakikisha huyu ndio mtu ambaye ninajua atanipeleka binguni. Na hii dunia ni kupita njia. Ukishajua hii ndio njia ya bingu, fata. Hii ingine ni maua tu, tutazikwa. Ukishajua hii ndio njia ya future yangu, ifate. Na mimi nikajua hii ndio future yangu. Nikajua nikieleza wa Somalia hawatanielewa. Nikaamua kuokoka. Sikuokoka kumfuata Yesu wakati hata alikuwa siku kuokoka. Kwa msikiti niliamua nitangaze, kwa sababu nilisikia Yesu akiniambia siku moja, ukinionea haya nitakuonea haya. Nikasema nitaitangaza msikitini. Na ujua katuo, wakati mimi naokoka hakukuwa na Al-Shabaab. Ilikuwa na ICU, Islamic Court Union. Al-Shabaab wanakupiga risasi. Islamic Court Union hawakupiga risasi. Wanakushika, wanakukata mkono, wanakufungia. Kesho yake wanakuja, wanakata mkono ingine. Yani wanakuua pole pole, si kwa risasi. Na nilijua wataniua pole pole, lakini nitakiri, nikakiri. Nisimuone Yesu haya. Nikasikia risasi zimelia, nikatoroka. Zililia sababu yako? Si sasa watu ni vita, marafiki zangu ilikuwa balaa tu. Yani watu wako confused. Kiongozi wao ameamua kuwa Mkristo. Na kwetu mambo ya tulienda na mchungaji moja alinichekesha sana. Risasi imelia juu ya hewa, ameingia chini ya meza. Nikaambia kaka toka, kwa sababu kule kwetu wanauza tomato, kitunguu, binduki, risasi. So risasi za plastic. So mtu akinunua binduki anaweka kira anatest. Sasa hajawahi sikia akaingia chini. Zinauzwa na matomato na maviazi na mavitunguu zinauzwa. Eh, paka leo. Za nini unawana? Ziko tu. Unakuta mtoto wa miaka 9 anajua kupiga risasi. Mtoto kwetu pameshaharibika, ni Mungu asaidie. Hakuna mtu mwingine anaweza saidia kule. Ni watu wapigane paka Ukristo uingie. Na wamepigana paka saizi wameokoka wengi sana. Maisha imewachoka. Basi mimi nikatoroka, nikaenda nyumbani, nikakuta baba naye kule kashachemka. Nikatoroka porini. Nikakaa porini miezi 8. Uko nakula nini? Nikakaa wiki ya kwanza njaa, nikikula matunda. Sikisimayu naijua upside down. Nikaanza mtindo ikifika saa 3 usiku. Ninatoka naenda mjini, ninafungua pipa. Ujue mimi ni lawyer, nimesoma Medina University. Ni university kubwa, ni kama Harvard. Unaposema Medina kwa Uislamu ni Harvard, ni pale Prophet Muhammad amezikwa. Ndio msikiti mkubwa wa thamani ya mabilioni ya dola iko pale. Ndo yani mwenye muasisi ya dini ya Kiislamu amezikwa pale. Na ndo nimesoma pale. Yani cream de la cream ndo anatoka pale. Na nimetoka pale na nafungua pipa, ninajaza chakula kwa paper bag, ninarudi naye. Mchana babangu ametoa $250,000 kwa atakayeleta kichwa yangu. Sistangu ametoa maisha yake, atakayeniua alete kichwa yangu atamuoa. Hawataki ukiwa mzima. Hairuhusiwi. Yaani dini ya Kiislamu inakuambia mtoto wako akiwa Mkristo muue. Usipomuua hata wewe pia utaenda kuzimu. Utahukumiwa. Inabidi ujifiche, ujifiche kabisa. Ndio nikajificha nikila maporini mwezi ya 3, miezi mitatu ya kwanza. Ndio kijana mmoja akaja ametoka upande huu wetu wa Somalia wa juu. Akaja. Yeye naye ametaka kuokoka, amekosa partner, anaogopa. So aliposoma habari zangu akaja tuungane pamoja naye. Anaitwa Abdurashid. Akaanza kusema Adam Haji, mimi nimejificha. Nikaangalia ujamaa kwa peke yake. Nikaambia njoo. Toa nguo, akatoa. Kwetu rafiki yangu, mtu akikuita anataka kuja unamwambia toa nguo. Jua anaweza kuwa ameficha bomu hapa, aje alipuke na wewe ukufe na yeye amelipwa na ajali. So naambia toa nguo, akatoa. Tukakaniambia anafanya na food for the hungry, anataka kuokoka, hana mtu. So amepata partner tukawa wawili. Lakini siku ya 3 yeye akauawa. Akapatikana akauawa. Akauliwa wapi? Hapo hapo Kismani. Na mimi ndo nimemzika peke yangu. Kwa hivyo nikakaa kuanzia mwezi wa pili. Kuuliwa ama kupatikana? Sikuwa hapo. Tulikuwa tumepishana kidogo. Yaani tulikuwa different places. Ndio mwezi wa pili paka mwezi wa 10 ndio wale watu wa Food for the Hungry, kuna dokta moja aitwa Njoroge wakakuja kumtafuta Abdurashid. Kwa sababu amepata habari yake ameokoka. Wakataa kuja kumsaidia. Na Abdurashid anajua Biblia kidogo. Aliniambia Biblia haiko Somalia, iko Kenya ama Ethiopia ama Djibouti, nchi ambazo zimezungusha Somalia. Ndio akaja. Wakija wakanikuta mimi. Wakauliza Abdurashid yuko wapi? Mmoja anaongea Kisomali. Nikamwambia Abdurashid, wewe ni nani? Wakaniambia ni mtu wake. Nikamwambia nimemzika hapa. Hiyo ndio siku ya kwanza nimeona Wakristo wakiomba. Oh God.
sijaiona mimi. Kitu ya kwanza nimeuliza alkitabu, Biblia nitatoa wapi? Kwa sababu Rashid akaniambia kusoma Biblia utapata habari za Yesu. Biblia akaniambia uwezi pata hapa, haturuhusiwi. Ujue kupatikana na banki Somalia na Biblia, mwenye Biblia anafungwa miaka 40, mwenye banki anafungwa miaka 10. Kwa hivyo hii mambo tunaonanga ya kusoma Biblia, kwenda kanisa venye unataka, hakuna huku mna raha. Hakuna kwetu unachinjwa. Tena kuchinjwa aswa mbele ya watu, tena sokoni. Unachinjwa. Ziko nyingi kwenye uone persecuted Somalis vile wanachinjwa. Wanateswa. Bas, mimi nikamwambia basi mnitoe hapa mnisaidie, sasa nimekonda, nilikuwa 32 kg na ujio nyumbani nilikuwa 96 kg najaribu kukata weight. Bas wakaniambia tutakubeba na jeneza. Kwa hivyo nikabebwa na jeneza wiki nne bila ya kutoka. Paka leo nina alama hapa ile mbao nilibambuliwa nayo kutolewa. Yenye ilipasua sanduku. Sanduku sinilekwa kwenye jeneza wiki nne. Siwezi kutoka kwa sababu nikitoka nishikwe pia wao watauawa. Kutoka Kismayu paka Enwak ni wiki nne kwa gari. Mpaka wa Kenya na Somalia ni wiki nne kwa gari. Hawa ni Waislamu, ni madaktari. Ni madaktari wanafanya food for the hungry. Hawakuja kunitafuta, walikuja kutafuta ule mwenzangu. Si mwenzangu alikuwa anafanya NGO, ndio tukakutana nao. Ndio walipoona mwenzangu amekufa wakaomba, wakaamua kunisaidia mimi. Sasa mimi nimekuja kwa niaba yake. Yeye amekufa. Msaada ilikuwa ni yake si yangu. Ndio nikabeba wiki nne, mvua inanyesha uwezi toka, unalishwa na mirija, unateseka, unahangaika. Sasa hiyo ni nini, maziwa atakulisha ama ni nini? Hizi maglucose. Si madaktari wote wanajua, walikuwa wamebeba kila kitu ya kutosha na jeneza. Wiki nne. Yaani siku nafika Ilwak, saa ile nabambuliwa, hii ngozi imeshikana na mbao. Kwa sababu ya kulala upande mmoja bila kugeuka na mguu azifanyi kazi, ni kama nimeparalyze. Kwa hivyo nikangolewa, nikaekwa nje. Nakaa hapo karibu 4 or 5 hours. Ndio hata flows yaanze, mguu imefura na nini. Hivyo ndo nimekucha huku. Basi unasikia sasa, nikaja paka Kenya, nikaletwa, ndo nikatolewa kwa ile jeneza. Kutolewa kwa ile jeneza mwili yote imebambuka, lakini kwa sababu ni madaktari wakantibu. Ndo kama kawaida ukiingia nchi ya watu, lazima uende refugee camp. Lazima. Kwa hivyo nikai wakanisaidia kuenda kuregister. Kumbe hiyo wiki nne, wa Somali wamesha jua nimetoka Kismayu. Kwa hivyo simu zimelia refugee camp, Dadaab. Zimeshachafuka sasa, watu wananingoja. Mimi nimeingia refugee camp, nimeregister kila kitu, unapewa chakula nini, first aid, kila kitu, unapewa hema. Nilikuwa nangojewa hivi, ilikuwa saa 12. Nilipigwa kutoka saa 12, hata ukiangalia kichwa hapa imepasuka. Walinipiga nikatoa damu za pua na mdomo, nikazimia. Walikupiga kwa nini? Si mimi nimeokoka. Na Wasomali waruhusi kuokoka. Sasa walinitafuta kule, wamenikosa. Si sasa nimejileta mwenyewe. Nikapigwa vibaya sana. Hawa wakujua madaktari, wakujua? Wao walijua niko safe ni Kenya hii. Kenya hii. Bas, na unajua hakuna mtu anateteaga Wasomali wakiokoka. Unajua habari ya Abtuweli. Nafikiri unajua. Alipigwa risasi Garissa. Garissa hii yetu moja hii. Risasi. Nani na Abtuweli. Alikuwa missionary Msomali. Risasi, na wakasema hata zikuwa hapa na ni Garissa Kenya, na hakuzikwa, tulimfly na ndege paka Athiriva, akazikiwa Athiriva. Mchana saa 5 walimpiga risasi. Na hiyo mambo huendelea mpaka leo. Iko, si uangalie kwa mtandao, lakini hakuna mtu anaweza ongea kwa sababu anaogopewa. Kila mtu anaogopa, hakuna mtu anaweza ongea. Kimya, si alipigwa ni citizen ndio ilileta chini. Mchungaji apigwa risasi, hata wajasema ni nani, na ni Msomali ameokoka, na yule kijana ameteswa miaka mingi na watu wote wanajua anateswa, lakini mchana wakampiga. Kwa nini nimekosa na risasi ngapi? Hakuna pale unaweza enda, wameshika kila kitu. Uwezi. Kuna mahali Biblia usema, na hatujapitia mengi, inaongea mambo ya Kristiani, kama hujapigwa vita, hujamwaga damu, hakuna kitu umeona. So I think hiyo ni proof ya hiyo script. Sasa ndo hiyo basi, mimi nikapigwa, wakantupa nje. Lakini nikaenda, nikapata msaada kwa serikali, nikasaidika. Basi nikapata ile alien citizen. Alien citizen ni barua inakuruhusu kukaa nje. Sasa wewe wamekuchapa, hawajakuwa huru. Walijua nimekufa, wakantupa nje. Kwa hivyo nikakaa porini paka saa 11 asubuhi. Ndio ile baridi imeniamsha usiku mzima, nimepigwa.
Paka leo hata ukiangalia mwili wangu haikaigi straight sana, ubend kwa sababu ya mbavu ya upande huu. Na kichwa hapa imepasuliwa, yani madaktari, mimi skali yangu ina crack. Madaktari wameshasema utakufa baada ya miezi 6 na niko paka leo tu sikufi. Kifo yenyewe nilingoja itakuja. Kwa hivyo nikaamua tu niendelee na maisha. Bas, mimi nikaenda nikaripoti, pia wao wanajua, ukienda northeastern wanajua. Ukiwa Muislamu, ukiwa Msomali unauawa, wanajua. So wanakusaidia, wakanipa alien citizen, nikasaidika. Ndio mimi huyo nikaja Nairobi. Hii Nairobi, sijui mtu, nikakuwa chokora kwa barabara. Wale madaktari ulidisconnect. Siwajui, sina namba yao. Si wao wameshafanya kazi yao, wameenda zao wakijua niko salama. Paka leo natamani kukutana na wao. Na najua naangaliaga video zangu, natamani tu siku moja watoke. Sijawahi waona tena. Ndio nikaja huko nikakuwa street boy. You were how old? Town. Eh? Ulikuwa how old? Ai, karibu miaka 30. Lakini sasa sijui Kiswahili vizuri, sijui chote. Alafu mtu aliniambia enda Nairobi ndio town kubwa, nikaja hapa. Sasa nikiwa pale Nairobi, karibu na audio nazurura zurura tu huko, kijana mmoja chokora mwenzangu akaniambia ada mate, nilipigwa na Wasomali wananjua, wakaniambia wewe mwanasheria sasa hii Ukristo imekuaibisha baba, wakanipiga vibaya. Akaniambia nenda Voi, kuna pale panaitwa Voi ni Wataita, tafuta pesa uende Voi, kuna pale ni Wataita hawatakusumbua. Basi tukabeba hizi maplastic zile za maji tukaenda tukauza mimi na yeye, ile pesa yake pia akanipatia. Basi mimi huyo ndani ya lori paka Voi. Voi nikaenda nikakuta kanisa pastor moja aitwa Pastor Joel Jackson Maganga ndo amelelea. Nikamwambia mimi ni mwanasheria na sijui Kiswahili vizuri na nataka kuwa mhubiri. Akaniambia hapa vile na kuangalia kwanza, tumefurahi umekuja, wewe ni Msomali, utakuwa watchman mzuri. Kwa hivyo nikaekwa watchman. Na mimi nikakubali. Ajangu tu ilikuwa nikae karibu na kanisa. Na unalipwa? Hakuna silipu chochote, sinapata pale ya kulala na kukula. Ilikuwa inanitosha. Alafu naendelea na huduma mchana. Hakuna Kiswahili sijui. Ndio nikawa naenda sokoni, naombea maembe, naombea ndizi. Hata leo Voi ukienda wananitaga pasta wa maembe na ndizi. Ndio nilikuwa naziombea. Ndio nini? Ziuzo. Si wana wale sokoni pale. Na hawezi fungua kama mimi sijafika. Nafika ndo naziombea, tena naziombea na Kisomali, juu Kiswahili nilikuwa sijui, na nikiziombea wanauza. So wakiuza jioni nikipita pale, huyu ananipa shilingi 50, huyu 20, huyu ndizi, huyu machungwa. Hivyo ndo nilikuwa na survive. Paka mama moja aitwa mama Makao yuko paka sasa. Ndo akaniangalia, akanunulia suti. Yeye ndo mtu wa kwanza kununulia suti. Kwa na nguo machafu. You know Christians, they don't care about each other. Leo ukienda msikitini, uingie tu wewe umevaa buibui, watakuangalia ni Mkikuyu, watakukumbatia, umetoka wapi, wewe ni nani. Lakini kanisani ni mchungaji ndo atasema salimia jirani yako. Atusalimianiki paka mchungaji aseme salimia jirani yako. Ile love ya Kikristo imepotea, hakuna. Mimi nakwambia leo kuna msikitini ukienda wote wanajuana. Kanisani mtu anaweza kuja na njaa na azimie na akufe na hakuna mtu anajali. Hata kujuana hali hakuna, paka pasta aseme haya salimia mwenzako, tena uko jirani, muulize jina yake anaitwa nani, na wewe uone haya unamuuza tu jina yako anaitwa nani, mwenzako na mume uko kanyote na umjui. It's too bad. Very bad. Love imepotea. So mimi mama mucha anaitwa mama Makao paka leo, she's my partner in ministry, ndo akanunulia suti. Ndio nikaanza kuhubiri, nikarudi Garissa kuwa missionary. Ukaachana na kazi. Nikasema mimi nataka kuwa missionary, nataka kufikia Wasomali. Sasa umeshikashika Kiswahili. Kiswahili sasa imeingia. Mtaani si ndio Kiswahili na inaenda haraka kushinda hata lugha ya shule. Ukitaka kujua lugha yote hata leo nikitaka kujua Kikuyu sasa, ninapotelea dhika, ninaenda huko mitaani. Pale waongee lugha nyingine, ninakuwa najua Kikuyu kukushinda. Kweli. Kwa hivyo nikaenda pale nikajoin PCA, nikaletwa hapa lay training. Hapa Zambezi. Nikasoma mwaka mzima. Mimi nikamwambia mimi nataka kuwa missionary, wakaniachilia. Mimi huyo Somalia miaka 7 kuhubiri nchini bila ya kutoka. Ah, na wazazi nikuulize, wazazi wako wale, baba yako alikuwa anatafuta kichwa yako na sister zako. Mlishai connect paka leo hatujawahi. Lakini mamangu aliuawa akiwa ameokoka. Tena mimi ndo nimemzika baharini. Kwetu ukikufa hauwezi zikwa kwenye ardhi. Wanakutupa, tunakufunga na mawe. Mzika lini? Miaka kama 6 ama 7 iliyopita. I'm not very sure. Ukarudi huko home? Nikiwa huko. Kwani aliuliwa na kwa nini? Ameokoka. Wakamkata na msumeno. Ile msumeno ya umeme ndio alimkata nayo akamua. Dadangu amezikwa akiwa hai kwa sababu ya kuokoka.
dada ule alikuwa anataka kichwa yake. Huyo huyo mmoja alirudi akaokoka. Na akazikwa akiwa hai. Sijamhubiria na sijui ameokokaje mimi. Unajua Somalia mara nyingi hatuhubiri, ni Mungu anafanya kazi yake. Unakuta huyo anasema ni Mungu amenitokea, huyu mwingine alikutana tu na Mkristo akapewa kitabu hivyo. Tunafanya silent kule kanisa, tunaita underground. Ni mna bahati hapo natembea na Biblia. Nenda leo notista natembea na Biblia. Hata si Somalia notista nwajia. Enda utembee na Biblia basi. Uone kile mateso utapitia. Hata kwa mimi reka mimi. Wewe mwenyewe si wajia ni Kenya. Mimi ni Christian. Enda Itauliza. Tu. Enda tu uone ile matusi utapata. Yani ile Christianity inaenda underground, inaenda kwa chini kwa mateso. For 7 years nimeona kwa macho yangu watu kiuawa kwa sababu ya Kristo na wakikataa. Na baba yako? Babangu ya alikufa tu. Natural death. Si natural death, yeye alikuwa mtu mbaya, wakapigana huko marisasi akakufia huko huko. Jua liku umetuambia alikuwa kwa jeshi. Kwa jeshi. Hiyo vita ya Al-Shabaab na nini alikufia huko. Kwa hivyo hiyo yake iliishia hapo. Lakini mimi miaka 7 nimefanya kazi Somalia kuhubiria watu. Ninapigwa, ninateswa, ninahangaishwa, lakini ile upendo wa Yesu Kristo na kumtumikia, ninatoroka ninaenda town nyingine. Hawakuwahi kukutishia kukuua? Wamejaribu mara nyingi. Kuna siku tumefungiwa kwa nyumba kama hii, watu 7. Wa Kristo tumeokoka na tukashikana mkono, tukaambia anayetaka kutoka atoke akiwa anamkana Yesu, tukasema hatutamkana. Wakaamua kutuchinja. Wale vijana wakaniambia kwa sababu wewe ni mchungaji, kaa wa mwisho. Ukufe wa mwisho ukituombea. Kila anayechinjwa unatuombea. Kila anayechinjwa unatuombea. Kwa hivyo walikuwa nakuja Jumatatu, wanachinja mtu mmoja wanaondoka. Tunaachua maiti pale tunakaa naye. Amchinjwi once. Kututesa psychologically. Mateso makubwa, unaona hata mtu akifungwa prison anakuwa isolated kwa sababu ya kuteswa psychologically. Sasa wote walichinjwa ukabaki mwisho. Sasa Jumatatu tunaachua pale maiti itoke. Jumanne tunamuombea hivyo. Inaoza tu pale tu. Tukiangalia. Sasa imagine mimi ndo wa mwisho. Na mimi nimekaa maiti imekaa, siongei, nimeshindwa kuongea, nimechanganyikiwa, sijui la kufanya, siombi, sifanyi chochote. Mimi ni mkana Yesu. Siwezi mkana Yesu. Oh God. Kwa sababu hata ukimkana si kesho utakufa tu na gari. Si afadhali ukufe ukiwa umemkubali. Kifo ni kifo tu, utamkana Yesu. Hiyo ni mateso sana sababu hawa wote wameoza. Mimi harusi yangu, harusi yangu ya kwanza ilifungwa na Mkenya. Nilioa Msomali Kismayo. Waliniruhusu niweke markaz huko maporini baadaye. Porini 70 kilometers. Ni nini hiyo? Markaz ni kanisa ndogo. Tunaita markaz kikwetu center. Kama hii nikapata msichana ameokoka nimemoa. Siku ya harusi tunapiga picha. Hata simjui msichana vizuri, nimemshika mkono. Al-Shabaab ameingia Land Rover ngapi? 7. Wakaja wakasema yuko wapi msichana anaolewa na ameolewa na Adam Haji. Wakamshika mguu akampanua, wakachukua kisu ya Kisomali, wakaingiza sehemu ya siri yote ndani na wakamua. Na akakufa kwa mkono yangu hivi nikiangalia. Na tukamzika na hiyo kisu ya Kisomali bila kutoa. Ile ndefu nafikiri unaijuaga. Bila kuitoa, kila mtu anaogopa kutoa. So mateso nimepitia kiasi ya kwamba mimi kumkana Yesu ni ngumu. How was you feel? Ulikuwa unafeel aje? Hizo umepitia mateso mingi sana, unaona watu wako wanauliwa life. Msichana wenye umeoa unapenda sana anauliwa. Yule hata sijamgusa, hata ni siku ya harusi tumefunganishwa kanisani ndio alikuja, hata simjui vizuri. Hata mimi nilimuuliza mahari yake, unataka pesa ngapi? Akaniambia nifundishe Biblia. Hiyo ndio ilikuwa mahari yake. Kwa hivyo hata sijamfundisha hata Biblia yenyewe. That's painful. No. Paka sahila, hata yeye mwenyewe ajui Yesu vizuri, alikuwa ameokoka tu 3 months. Ndio tunamfundisha discipleship pole pole. Kwa hivyo alipokufa, alikufa kwa mkono wangu, akaniambia siku na wewe utakufa ukuje karibu na mimi unifundishe Biblia huko nifundisha na kudai. Na akakufa akiwa anasema, yani kutu tunampenda Yesu, tuko tayari chochote itokee, lakini kitu yote isitutenge na upendo wa Yesu Kristo. Yani mnalipia gharama hata na sana zaidi gramu. Zaidi paka mamangu alikatwa hivi, nasikia alikatwa akiwa anaita jina la Yesu na msimeno, na mimi ndo nimemzika. Na hakani Yesu? Hawezi. Hawezi kukana Yesu. Mimi mamangu unajua alikuja kwa mchungaji mmoja hapa Kenya, akaambia mchungaji, nampenda sana mchungaji, amefariki rafiki yangu sana, mzee wale wazee wa zamani, akaambia mchungaji, mtoto wangu Yesu ameingia ndani. Kwa sababu kila pale anaenda tu anaongea kuhusu Yesu. Nitakupatia dola unayotaka, mtoe huyo Yesu. Mchungaji akamwambia huko kwa shule tumefundishwa kuingiza. Kutoa tujafundishwa, hatujui kutoa. So ile kitu
wale watu ambao wana uhuru wako nayo kubwa ni kutojitolea kwa sababu ya Yesu Kristo. Ili kujitolea, mimi nimeamua sasa niokoke na hakuna kitu yoyote itanitenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Akinibariki, sawa. Asiponibariki, bado nitaokoka. Akiniponya, sawa. Asiponiponya, bado nitampenda. Akinipatia mtoto, sawa. Asiponipatia, unajua Yesu akupatia mtoto na asikupe imbadilishi kuwa Yesu. Bado ni Yesu. Yeye ni mfalme. Na Yesu si waita. Atunaenda hoteli unasema lete chapati maharage anakimbia. Atunasema Yesu lete miujiza. Anaweza kataa ukiangalia. Mimi kuna mimi naomba sana. Na naomba sana na muamini Yesu. Kwa miaka 20 na kuna vitu nimemwomba Mungu paka leo hajaifanya. Kama ndugu yangu kuokoka nikae naye nihubiri naye akiwa ameokoka. Paka leo haijafanyika. Na uwezi uliza juu na deni yake. Ya Mungu. Una deni ya Mungu. Sina. Alafu kazi yangu ni kuhubiri ya kuokoa ni nani? Yake. Yeah. Usije ukasema ati nilihubiri watu 300 wakaokoka. Wewe uliongea, yeye ndo aliwashawishi ni kazi yake. Alafu kazi yako si kuhubiri sana, si kuomba sana, si kufunga sana. Kazi yako ni kufanya bidii kwenda mbinguni. Juu hata wahubiri wenyewe watakosekana kwa hiyo mbingu. Sasa kazi yako ni kutia bidii uingie mbinguni. Amen. Powerful. Na ujue binguni tutaingia watu wangapi? Watatu tu. Aina tatu ya watu. Mimi ndo nitakuambia leo. Na mimi niliona kwenye maono. Niliona, nilimuuliza Mungu siku moja alikuwa maombi siku 40. Tunaingiaje binguni? Mungu akanionyesha mtu wa kwanza ameingia kwa bingu. Ameinama chini. Akatembea makilomita. Akaenda akakaa kule. Mtu wa pili akaja akiwa anarukaruka kidogo. Lakini akatembea akakaa kule. Mtu wa tatu akaingia, akavalishwa mataji, watu wakaimba wote, wakafurahi, akakaa pale mbele. Mungu akaniambia chagua, unataka ipi? Nikauliza huyu mtu wa kwanza ni gani? Akaniambia huyu mtu ni mtu alikuwa ananijua, akakataa kuokoka. Akapata ajali, bu, akajua anakufa. Akasema Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe. Ukishaokoka tu unaenda mbinguni. Lakini hautakaa pale wengine wanakaa rafiki yangu. Utakaa. Haiwezekani wewe mtumikie Mungu miaka 20, alafu jamaa amelewa, akapata ajali, akasema Yesu nisamehe, muende mkae siti moja. Haiwezekani. Siti ni different. Akaniambia huyo wa pili alikuwa ananijua anakaa kanisani na hanitumiki. Huyo wa tatu alimtumikia. Wale wanavalishwa mataji, wanapali wanakaa. Hata sahi president akija, kuna VIP, kuna VVIP, hata binguni ni hivyo. Haiwezekani. Mungu si mdhalimu. Wewe ulewe, ufanya kila kitu, ukatae kuokoka, unajua injili, upate ukimwi, alafu saa kufa useme Bwana Yesu Kristo nisamehe, alafu Yesu akusamehe. Mimi nimeteswa, nimehangaika, nimekufa, tutaenda bingu moja. Bingu ni? Moja. Lakini pahali ya kukaa tofauti. Mimi nitakaa karibu na kina Paulo. Wewe utakaa na wengine kule wenzako. Amen. Hatuwezi kuwa. Mungu Bwana ni mwenye haki. He is a judge. Mm-hmm. He is a judge. Haiwezekani wewe unakesha ukiimba kwaya, unajitolea ukitumikia Mungu, na mwingine kanafanya tu vile anataka. Siku ya mwisho okoke. Alafu muende pale useme sasa mimi nilikula raha, lakini unaona tuko sote. Wataji tano watakaa upande huu. Wataji nne watakaa huku. Wataji mbili kule. Wataji moja mure. Wale watoaji toaji kanisani na wale wana kifafa, ninaitaga kifafa ya kiroho. Mara wame backslide, mara wameamka watakaa kule. Kuna wengine rafiki yangu. Unajua kuna pale naomba siku moja uende usome. Na naomba sana uende usome. Paulo alibebwa na Yohana alibebwa akapelekwa binguni kwa kitabu cha Ufunuo. Alipokuwa binguni akasema nikaona Jerusalem. Kwa hivyo alikuwa binguni lakini hakuwa Jerusalem. Asa nikaona Jerusalem mpya ikishuka. Leo tunasikianga the third heaven. Mungu atusaidie. Sitaki kueleza, mimi si mwana theolojia sana, nina masters tu ya theology. Lakini sipendi kueleza alikuwa binguni na akaona Jerusalem. Wacha, sababu wewe unajua ni mhubiri. Na tukiamua kuhubiri, ushai kusikiza. Wewe utatupeleka mpaka 24 hours. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa ile ningetaka ndio tupate kujua, kukujua vizuri. Pale ambapo umetoka Somali, umeoa, umeshidanwa na uliende, ulifikaje ukatoka Somali juu? Mara ya pili, ya kwanza nilitoka. Unakumbuka nikaja huko nikasoma. Sasa ya pili nilihubiri kuanzia Hargesa. Watu wakawa wanauawa. Nikaja Mogadishu. Nilikuwa karibu na Medina Hospital.
na vile tulikuwa tunahubiri ilikuwa maajabu. Watu saba wameokoka na mahubiri yetu. Msoma. Wakiokoka mnakuwa church ama wanakufuata. Tunajua vile tunakutana. Mfano sasa ni, sijui kama unaweza kuelewa nikisema hivi alafu niseme hivi alafu niseme hivi nimeongea. Maana yake kanisa tutakutana kwa nyumba namba 2. Kanisa ni samaki. Mwana yo ni samaki. Ndo sisi samaki. Petrol tumo. So, mi naeza sana kwa haraka kukushinda. So zina namba. Atunafanya aje? Tuseme mfano, nikisema hivi. Alafu niseme hivi. Unaona sasa? Alafu niseme hivi. Maanake ni kwamba kanisa tutakutana kwa mtu ambaye hafai. Yani mtu ambaye hafai ni yule mchanga kiroho. Mtu mpya. Si unaona kidole kidogo? Na nyumba naba. Kule kwetu kuna street. So zinatajwa na street. Street namba 2. Nikifanya hivi ni kanisa. Na mtasikika mkiomba. Wapi? Mko. Rafiki yangu, mimi ndo nafundisha. Mimi niko na kitu kama Polytechnic Somalia ambayo inafundisha watu kuranda mbao. So pale imeandikwa kuranda mbao. Ndo tunafundisha. So nimenunuliwa na marafiki zangu vitu vya kuranda mbao ndo niko nazo pale. So mimi nakufundisha habari ya Yesu. Nikiambiwa serikali inaingia tunageuza. Ninakwambia haya pima futi hapo tunapima. Haya randa tunaanza kuranda. Wakiondoka tunaendelea na injili yetu. Ndio maisha yanaenda hivyo. Shangumu hiyo. Na hakuna Biblia. Ni Biblia moja tunararua. Tunakata karatasi moja hivi. Ninakupa unaweka huku kwa buibui. Ama kwa kanzu. Unaenda kusoma chooni. Unanirudishia unachukua page nyingine. Uwezi tembea na Biblia. Unachukua page baada ya page. Oh God. Sasa ndio tumeanza kununua simu tunawekea watu kwa simu lakini simu bado ni risk inaweza shikwa. Afadhali Biblia unaweza itupa pale yote ukaitupa. So sisi tunaruhusiwa kurarua Biblia kwa sababu ya kuwapatia watu moja baada ya moja. So nikakaa 7 years watu wakiteswa. Ndio nikaja huku tena. Wao wako wanakuua. Ndio shida ya Somalia kwanza watu wengi hawajajua family ina mata. Nimetoka kwa clan kubwa. Kwa hivyo uwezi jua clan yangu itareact aje. Pili, mimi ni hafidhul Qur'an. Ukiniua lazima pia uwe hafidhul Qur'an. What does that mean? Nime memorize the whole Qur'an kwa kichwa. Kama vile usome Biblia yote kwa kichwa. Mimi Qur'an yote iko kwa kichwa yangu. Hata uniamshe saa 7 usiku alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin na kusome yote yasinul Qur'an alhakim innaka laminal mursalin tena vizuri. So alfa kuniua kisheria lazima pia awe hafidhul Qur'an. Hawapo wengi? Si wengi. Wapo lakini si wengi. So nina wanataka ile nia size iko ni kwamba kwa kama miaka 5 kitambo wamejaribu kuniua imeshindikana na ni Mungu aniokoa. Lakini nia size wakiniua nitakuwa nimekufa kama shahidi kwa sababu ya Yesu. The easiest way ni kunifanya nikuwe mwenda wazimu. Alafu atasema Mungu wake amemwacha. Waniharibu tu psychologically. Kiuchawi. Si kiuchawi. Kimateso. Kama kuona watu wakichinjwa. Wanashika kama wa Kristo. Kama vile hivyo walikuwa nakufanya. Miaka 2 iliyopita walikuwa markaz. Wakashika markaz. Ukisikia markaz nimesema pale yote ni kanisa. Nimezoea haraka kwa Kisomali ni center. Wamechukua watoto wa Sunday school. Wadogo. Wa miaka 5. Miaka 2. Miaka 3. Wakawachinja mbele yangu. Angalia makafiri. Ile wana memory. Paka leo iko ya mamangu alikatwa na msumeno iko paka leo ya ule mwanamke wangu alipigwa kisu iko sasa ile memory ni Mungu ananisaidia isini affect. Mungu ananisaidia isini affect. Hiyo ni tosha. Ni paka leo. Mimi huendaga counseling nini lakini bado iko. Unapobaki usiku peke yako ukabaki na blanketi bado uko na. For 7 years nimekaa Somalia nikihubiri injili ndo nikatoka nikaanza huduma Mombasa. Nipoanza Mombasa, wakati wa PPO leo ndo walikuwa akamuita watu wangu wakisema mwambieni Adam ajatoke hapa, juu al-Shabaab wanataka kubomu kitu. Kitambo ile al-Shabaab walikuwa na bomu kanisa, ndo nikaenda Tanzania. Nimekaa Tanzania sasa karibu miaka 7, ni nchi nzuri sana. Imenilinda, nimepata kibali na serikali. Lakini sasa tena nimerudi. Mungu ananihimiza kurudi, kufikia watu wote, na mimi nafikiaga wa Somali. Hata hapa tuna underground church, Isli. Paka leo iko. Ina Somali karibu 21 wameokoka. Na tunawalea. Wengine wanakaa kwao lakini mtu ajui.
kama ameokoka bado hawana nguvu, tunawaacha wapate nguvu. Kwa sababu wewe saizi ukiokoka, tunakuambia Bwana asifiwe amina, ukija kwa Yesu Mungu atakubariki, ukija kwa Yesu utapata gari. Msomali atuambia hivyo, tunamwambia unajua ukija kwa Yesu utauawa, uko tayari? Ujua ukija kwa Yesu utakosa chakula, uko tayari? Akikubali hizo sando, tunamtayarisha, tunamtoa. Yani si ajiri ya prosperity. Hakuna. The true gospel. True gospel. You accept Christ. Vile alivyo. Akikubariki, we shukuru Mungu. Lakini ujue sasa, mimi nia ya kuokoka si kubarikiwa. Nia ya kuokoka ni kuenda binguni. Nikuulize, kama kwako, ijili yenye ni ya ukweli, the true gospel, unaweza define kama ni ajiri gani? Nikuambie. Na kama utaishika, nitafurahi sana. Ishi fi dunia ka annaka taishu abadan, wa abudullaha ka annaka tamutu hadan. Nikikwetu hiyo. Maanake ndo thimi yangu. Ishi duniani kama utaishi milele. Ukiwa unafanya kazi yako ya kawaida, fanya kama utakufa. Lakini wakati wa ibada, fanya kama utakufa kesho. Ikifika wakati wa Mungu, abudu kama kesho utakuwa hai. Ukienda dukani kwako, fanya kazi kama utaishi milele. Lakini kifika wakati wa Mungu, wewe angalia sasa dadangu, niambie, saa hizi saa 12 mwadhini naadhiniwa, Waislamu wote wanaenda msikitini saa 7, saa 12, saa 1 maghrib, vile ishai wanaenda msikitini mara 5. Sisi hata mara moja revival hatuendi. Na tukienda mtu wako kanisani, tuna uwepo inashuka, simu inalia. Nini? Maka, haya, natoka sasa. Anatoka kwa uwepo wa Mungu. Mimi nimekutana na maraisi watatu na wafalme wawili. Yani ukikaa pale unafundishwa namna ya kukaa. Mtu anatoka kwa uwepo wa Mungu hata ugupi. Anaenda kuuza maka. Yani sisi ili Mungu tumemchukulia simple, tukieza kubadilisha, tuongeze imani yetu, revival itakuja. So si tuko na kasoro kwa commitment kwa Mungu. Kwa Mungu. Hiyo ndio imetushinda. Wewe angalia saizi msikiti Nairobi mzima. Hakuna msikiti imejengwa na zaidi ya watu 5. Kanisa tunachanga paka msumari. Paka kiti moja, haya watu 4 na una pesa. Nikuulize juu wewe sasa umesomea kinini umesomea Qur'an. Ni nini hiyo inafanyanga mtu asikie nitajenga hii msikiti yote peke yangu? Kile ambacho kinafanya ni kujijua. Ukishajijua ni basi. Kujijua aje ya kwamba hii dunia tunaishi kwa muda mfupi. Huko mbele ndo tunaenda kukutana na mwenye aliyekupa hii dunia. Na utamwambia nini? Utamwambia nini? Mimi miaka 2 iliyopita nilikuwa nahubiria Mkikuyu mmoja anafanya biashara Somalia, anauza spare part ya gari. Nikamwambia mzee okoka. Akaniambia unajua sana kiokoka hawa Somali wenu watakataa kununua vitu kwangu. Na kweli kwetu kiokoka hawakuuzi wala hawanunui. Sisi hatununui chochote Somalia, tumeokoka watuzi wanaita haram. Nikamwambia kwa hivyo utakuokoka kwa sababu ya hii duka . Nikatoka nikakutana na mtoto wake. Mtoto wake rafiki yangu anaitwa Kim. Lakini amezaliwa Somalia, amekulia pale. Anakula miraa. Akaja akaniambia, Adam Haj, unajua babu yangu ni Mkenya. Nikamwambia najua. Alikuwa anakula miraa. Akaniambia nipatie dola 10. Kwetu tunatumia dola. Nipe dola 10. Nikamwambia wewe, mimi nimefukuzwa kwetu. Nimeokoka. Wewe uko kweni. Si hata angalia uende umwambie babako atakupe dola 100 unipe 50. Unajua vile aliniambia? Usijali Adam Haj. Babangu akikufa, kuja. Yaani hivi namngoja tu akufe. Kuja, nitakunulia masuti uende ukahubiri injili. Nikarudi kwa babake nikamwambia kitu unatafuta ishapigiwa budget. Kuna mtu anangoja ukufe ishapigiwa budget, na sisi tunangangana kutafuta kitu ishapigiwa budget. Kuna watu wanangoja tuondoke wachukue, na sisi ndo tunangangania. Si ati usiwaachie urithi, hata mimi nitaachia watoto wangu urithi, lakini focus kule mbele. Wewe ni msomi wa ijiri na umesoma mpaka Uislamu. Ni tofauti gani? Nini hiyo inakufanya wewe after kuishi kwa madrasa miaka mingi sana ukasomea ile Uislamu, ukasomea kila, ukakuwa kacho, culture yako iko huko. Nini ilifanya ilifanya wewe upende Kristo, umwamini na umuishie na uanze kusoma Biblia yenye hata huielewi? Hiyo uzito
uzitoe hizi vitu mbili, vitabu mbili ni gani? Mimi kwanza ile kitu nashukuru Mungu, na si mimi peke yangu. Tuna Wasomali kadhaa ambao Yesu aliwatokea. Mimi si Msomali wa kwanza kuokoka. Walipokuokoka kina Professor Haile, yule alikuwa Desta University. Mimi ni Msomali wa kwanza kutoka hadharani na kusema nimeokoka. Wengine walikuwa wanajificha. Lakini mimi ndio wa kwanza dunia mzima nilitoka na nikatangaza. Na kama unakumbuka tulikuwa NPC, Nairobi Pentecostal Church radio yao, wakaileta vurugu nyingi kama unakumbuka, ilipigwa mabomu nini na nini. Ilikuwa na shida Nairobi Pentecostal Church kwa sababu yangu nilikuwa pale siku hiyo. Mimi niliamua sitajificha, nitatoka. Ile kitu imefanya nimpende Yesu, baada ya kumtokea nilikuwa na uhakika yeye ndio njia. Nilikuwa na hiyo uhakika. Unajua Muhammad aliambia watu wake nini? Hata ajui pale anaenda, Mungu ndo anajua. Hivyo ndio Qur'ani imesema. Lakini Yesu anajua pale anaenda. Kwanza yeye ndo njia yenyewe. Ni kama sasa nikwambie njia inaenda Naivasha, si unafuata njia unaamini. Lakini kichochoro uweze amini, utaniambia nenda pale mbele, uulize. Nenda pale mbele. Sasa mimi kwa dini nilikuwa ile nenda pale mbele ukiuliza paka ufike. Na hapa nimeona highway hii inaenda paka Naivasha. Utafuata gani? Hii ya kwenda ukiuliza ama highway? Ile una highway. Highway. Na kila pale imeandikwa 20 km tunaivasha, 10 km tunaivasha, 15 km tunaivasha. Ndio maana Biblia inasema miaka ya mwanadamu ni ngapi? 80. Sasa wewe unaendelea tu kupunguza kilomita, anza kuhesabu. Kama una miaka 40 kama mimi ujue 40 km uje ufike. Mimi naambiaga watu hivyo. So nina uhakika na hiki kitu. Alafu nimeshawishika zaidi ya kushawishika ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu yangu. Hakuna mtu mwingine ameshawahi kujitolea kwa sababu ya mwingine. Sasa kuna vile, kuna nina kuelewa kwamba umetoka kwa familia ambayo iko na pesa, imejielewa. Na pia mimi najua pale umeashiwa mali. Na pia hata nikikuangalia hivi wewe ni mtu umeshika umeshika pesa. Umebarikiwa. Lakini ni sometimes tukiongea na wewe naonanga wewe pale pa pesa ushikiri sana. Sana. Hauna ile ya haikubebi sana. Na tukiangalia hizi nyenzi tunaishi, unakuta wahubiri wengi wa Kristo wengi wanahubiri tu hubiri mahubiri ya pesa. Shida inatokea wapi? Na tunaweza achana aje na hii mambo ya kuhubiri ijiri nusu nusu? Kwanza ni uelewe, ujielewe wewe mwenyewe. Wacha nikupatie mfano, niko na pesa hapa. Hii ni nini? Ni 500 shillings. Umekosea. Hii ni karatasi wamepaka rangi wakaandika 500. So wewe unaona 500 shilling. Mimi naona karatasi imepakwa rangi ikaandikwa 500. Ni karatasi tu ikasikutia blood pressure. Ni karatasi kamepakwa rangi kaandikwa 500. Sasa mara nyingi sisi tumefikiria jawabu ya pesa ni pesa. Jawabu ya pesa si pesa. Jawabu ya pesa ni Mungu. Seek ye first the kingdom of God. Zingine utaongezewa. Nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri. Upewe nafasi mbili, chagua moja. Uambiwe leo uende Barclays Bank. Barclays Bank, ulale pale ndani. Nafasi ya pili, uende State House, ulale kule ndani. Utaenda wapi? DCB. Probably State House. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa Barclays na huna locker za kufungua. Na uko kwa pesa na huna locker ya kufungua. Lakini ukiambiwa uende ulale State House, unajua uko na Kenyatta anaweza asikupe pesa lakini akakwambia tengeneza hii barabara. Umeelewa eh? Yaani pale uko na mwenyewe. Lakini unaweza kuwa kwa luka na pesa, ukangangana na maluka na pesa, ukavunja ukakuta uko na 200. So watu wengi wanangangana na pesa, hawajui kungangana na mwenye pesa. Ukashinda naye ndo faida zaidi. Sasa mimi kuliko kulala bank. Utalala bank unaweza kuna pin namba ya kufungua maloka. Huna. Haya, banki kujue na uhuru wa kujue, ipi utaishi nao pesa muda mrefu? Uhuru. Sasa hivi ukaambiwa si kweli, ukaambiwa mzee wako obviously aliacha mali nyingi hata kwangu, aliacha mali nne kwa ufupi. Wacha nisikutajie vitu vingine. Ujawahi aweza kuendelea. Aliweka sheria ya kwamba nikirudi Muislamu na mimi sina mpango wa kurudi. Kwa hivyo nilimwambia tugawanya. Sijui kama amegawanya ama la, tujaonana. Si tunaacha urithi tukiwa hai. Hatuja kwake, sijawahi rudi. Kwetu nimerudi.
Kwetu tunapeana urithi ukiwa hai, si umekufa. Kwenu ni wapi na kwake ni wapi? Wapi? Kwake ni wapi na kwenu ni wapi? Ninaposema nimerudi kwetu, maana yake ni wewe useme umerudi Kenya, lakini ukuenda mashambani. Umeshaelewa kama kwenu mashambani ni wapi, tuseme Nyeri. Yaani umekuja Kenya lakini ukuenda Nyeri. So Somalia anaendaga kwake sijaenda. Ndio hiyo. Na sisi tunapeana urithi tukiwa, ndio ukuti wa Somalia, ati mtu amekufa wanapigana juu urithi tunapeana tukiwa hai. Mimi nitapea watoto wangu nikiwa hai. Yaani hivi ile kitu ndogo glass washajua. The more inaongezeka, the more inaendelea kuwabadilishia hivyo. So hata nikikufa kila mtu anajua yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua yangu, lakini aliweka covet ya kwamba lazima niwe nimerudi Muislamu. Wow. Na mimi nikasema sina haya sisi. Wewe acha mimi nikuambie kitu. Babangu alikuwa na pesa, hakuwa na uhuru. Uhuru. Ana freedom. Freedom. Mimi sina pesa, lakini naenda nchi nitakayo. Paka naendaga na huko kuto na wakuta wamefungwa kwa refugee camp. Wanuza na wewe unazunguka zungukaje? Kunaambia ni Yesu. Yaani wana pesa kunishinda, lakini hawana freedom. Kwa sababu chingapi? Eh? Menda nchi ngapi? Kama 9. Kama sijakosea. Tisa. Tisa kuhubiri tu. Kuhubiri tu. Zote. Tena na airport. Sile ya kujificha ukienda. Airport. Ile unapeana pasipoti yako inagongo muri. Gala, unaenda. Tena unaeskotiwa na polisi. Kama wakati nimeenda Congo, jeshi mzima, hata South Africa, polisi ndo walikuwa nanisindikiza. Unaweza kaunti watu wangapi wameokoka chini ya mikono yako? Ya. Mamilioni ya ise. Mamilioni. Ya. Crusade zangu ni kubwa. Na mimi nafanya crusade week in and week out. Week in and week out. Kwa mwezi lazima niwe na crusade. Na ni miaka 23. Pale Tanzania. Tanzania na nchi zote ninazoenda. Hata kanisani kwenu nikija, nitahubiri na nifanye crusade na watu waokoke. Crusade maana yake ni kumtangaza Yesu. Lazima altar call. Hata Facebook yangu lazima altar call. So ninakutana na watu wengi ambao wanasema wameokoka. Ni vile sina, sijaweka kanisa ya kuweka pale moja, lakini hata hapa Kenya. Hata Tanzania hujaweka kanisa? Kanisa ninayo Tanzania. Na una uko na mipango ya kuendelea na kuweka kanisa? Ninayo kwa sababu kwa sababu moja tu, ulezi. Ulezi. Nina vision ya kulea watu kwa haya maneno ninayoongea. Hiyo ndio inanisukuma. Mimi si mtu wa kuweka kanisa. Napenda kazi ya uinjilisti. Napenda kuzunguka. Lakini the moment nazeeka na the moment nakuwa ninaona hiyo hitaji. Ninaona hiyo hitaji. Ya kwamba mtu anaenda kanisani kwa sababu apone. Anaenda kanisani kwa sababu apate shilingi 200. Lakini natamani mtu aje kanisani kwa sababu anampenda Yesu Kristo. Wow, na tumekukaribisha Kenya. Asante. Sisi tunapenda wahubiri. Amina, Mungu akubariki sana. Sasa nitakuuliza tu swali somehow personally. Na si personal juu ukometuambia kwamba ulioa bibi yako akateswa na akauliwa. Sasa hivi tunaongea ulisha after kukuja Kenya ulioa. Lakini complicated tu. Hiyo taongea mara nyingine ikiisha. Lakini na watoto wanne, wasichana wawili adopted na vijana wawili. Wangu binafsi. Umeadopt watoto? Wawili, wasichana. Wow, that's so good. Nini umeinspire wewe kuadopt watoto? Kwa sababu Kenya iliniadopt nikiwa na shida. Oh, watoto ni wanani? Ni wa watu tu. Ani ni they are Kenyans. They are Kenyans. Wow. Thank you for that. So sitaki kutaja kwa sababu najua wataangalia hii. Nitaweka kwa Facebook yangu, but they know they are adopted. They know they are adopted. Eh? Yeah, wow. Unawasomesha. Yeah, no. So tena kama watoto wangu wa kwanza. Hata unajua mimi ni baba yao, nimwambia juzi nimeadopt. Juzi tu. Hukuwaiambia? Sikuwaiambia. Waliliaktiaje? Ilibidi kwanza niwapitishie counseling polepole waelewe. Sikutaka mtu mwingine awaambie kabla yangu. Nilitaka wasikie kutoka kwangu. Wow, that is very good. Now watoto wako na baba mzuri. Sana. Na ninawapenda sana. Na siku wataolewa, nina zawadi yao kubwa sana. Sisi masufuria. Ni wasichana wawili. Wote. Okay. Lazima watapata nyumba. Na tunaomba Mungu awabariki. Sana naomba wapate wanaume wazuri ambao watawapenda. Na ni asante kujua unatufundisha kwamba ni vizuri ku give back. Yeah. Eti kwamba Kenya ilinipokea. Ilikupokea. So na wewe you're giving back. Mkupokea mwingine hana nafasi ile nafasi. Unampatia nafasi nyingine kuendelea na sio peke yake. Huduma yetu unasomesha watoto kama 6 Kenya, alafu watoto kama 28 Tanzania. Wow. Kuna mmoja paka ako London anasoma huko. Na najua ataangalia hii.
Sasa juu tuko karibu kumalizia, ningetaka sasa utusaidie kutuelezea mambo ya huduma pale Tanzania, kile kitu unataka ungetaka tujue kuhusu huduma yako. Najua mtazamaji amekupenda, amesikia testimony yako na angetaka kukujua zaidi na pengine akufuatilie au kama vile unasema unataka kulea na kumenta. Angetaka pengine umlee, mente, akujue na kupata wapi. At least give such details. Kwa sahizi, kwa sababu ya lockdown, niko Tanzania, niko Kenya. Lakini kwangu ni Arusha na Mwanza. Nafanya huduma town mbili. Na kunipata kwa urahisi sana ni Facebook. Adam Haj Muhammad. A-D-A-M-H-A-J-J. Usieke I double J peke yake. Then M-O-H-A-M-M-E-D. Adam Haj Muhammad. Na utajua tuni yangu kwa sababu ziko fake nyingi. Lakini ile haina tick, lakini utajua tuni yangu iko active. Kila jioni ninafanya revival kwa sababu na Facebook, kwa hivyo utaniona pale. Ndio njia rahisi ya kunipata. Lakini Arusha injili inaendelea, watoto wangu wameshika. Mimi na tabia hata nikianza kanisa napenda kulea. Kusudi utaondoka tu, wacha wengine washike, kizazi kingine kiingie. Ndio hiyo. Wow, at least tumejua mahali tunaweza kupata. Amena. Kuna tunaweza kupatia nafasi. Sasa upatiane neno la mwisho ama uhimize mtu ama yeah, something like that. Asante sana. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hichi chenu. Mungu akibariki. Nimekifuatia kabla sijakuja hapa. Muna expose vitu vingi sana. Yeah. A lot of things. Nimeona baba sijui ametorokwa siku ya harusi yake ama sijui ni nini. Nime learn a lot of things. Wow, thank ile you. Ile mnaposaidia kama mimi sasa nimetoa, sijashuhudia peke yake. Wale walio nje wamepona na mimi nimepona. Ninapoongea kuna kitu inatoka. So ninapona. Kwa hivyo kabla hata sijashukuru, wacha niwashukuru nyinyi kwa kuniruhusu nitoe kile ambacho kiko katika moyo. Ninaamini nitatoka hapa nikiwa mwepesi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Amen. Alafu ninapenda tu kuambia wale ambao wanatutazama, hii dunia tuishi vizuri, lakini tujue siku moja tutaiacha. Mungu awabariki. Amen. Amen, amen, and glory to God. Amen. Thank you so much. Asante kwa sababu ya kuitikia mwito. Asante. Kwa sababu ya kujitoa. Si wengi wanaweza sema hiyo yote umesema hapa. Amen. Kwa ujasiri, kwa sababu amen, pia uko na security concerns. Na tunakuombea Mungu ambaye ulida, akakulida kila amen, siku, kila wakati. Asante. Na akufiche vile tu amekufisha hiyo miaka yote. Amen. Na akubariki sana na asikize. Amen. Na atimize tamanio la moyo wako. Amen. Mungu akubariki sana. Asante.